ni 0624245760. Hii ni namba ya The Boss wa studio za Mahaha Records, Katani Studio. Anaitwa ni Daudi Katani, driver mkubwa mwendeshaji wa magari aina ya Butogwa. Buzuruga panda gari, njoo moja kwa moja paka wapi ujue? Paka ndani ya Mahaha Studios. Rekodi audio, shoot video. Ma DJ wasambazaji, wapi DJ Jem ndani ya Mahaha? Wapi ze DJ Bush ndani ya Mahaha? Wapi DJ Michael Sengelema moja? Wapi DJ Zombie ndani ya Nkome? Wapi Busumau ndani ya Mwanza Kisesa? Wapi J Boy Nyanda Kadawe ndani ya Nyanzumla Busambilo Sengelema? Wapi Selemani Makompyuta ndani ya Nyawirimiru wa Geita na Rulembela kwa ujumla? Pamoja tuko sawa sawa. Mwagalas, wapi DJ Ntambi ndani ya Mwanza, Magu Mwanza, Tanzania? Pamoja ni 0622311577. Nite Tanzania wana matangazo za super nyota nyanda manyilezu, mzee wafata nyawe chana msamba. Hii ni safari ya kuelekea airport. Kazi moja inaitwa Lucky 7. Hey, mtatakike moja na ibuka hapa kuelekea airport. Alikuwa na mlinzi. Mlinzi akamwambia tafadhali sitaki nione unanifuata. Rudi nyumbani. Sitaki wenzangu wajue kama mimi nina mlinzi. Waelekea airport kwenda kumpokea mwenzao. Nani? Ni kiongozi mmoja mtoto mdogo anaitwa Rocky. Huyu ni binti aliyeweza kufuzu mafunzo ya jeshi. Kikubwa ni kuja kukabiliana na wale wazee wa Ngwasuma wanaofanya biashara haramu. Watoto saba, Lucky 7. Usifikiri kwa Kitanzania ti Lucky 7, ukafikiri Lucky 7. Wamekutana. Wamefanya mfumo moja kama wa Tabora. Wanakimbiza demu moja, wanakusanya mikono, halafu utasikia wanakuambia chago jaga, chago jaga. So kwamba kama unavyoona hapa. Hapana. Wapi mama la mama Raheli ndani ya Nyehunge moja? Tuko pamoja mtoto wa kike. Endelea kusupport kazi za Tembo Jeshi ze su. Utamaliza mwenyewe. Yes sir, about her. Akamwambia rudi nyumbani, panda kwenye gari haraka, sitaki ni kuona hapa. Kuna binti moja hataki ajulikane kama ana mlinzi. Maona? Daudi Katani, mpe hai nani? Mwite Konda Mato na Marawashi Tambi. Haya, wakati wa Daudi Katani, mpe hai nani? Mzee Butogwa mwenyewe, sio? Tuko pamoja. Bila kusahau guest yetu kubwa sana yapo, inaitwa Masasi Lodge. Bila kumsahau Mzee Boss Mabula wa Masasi Lodge, sio? Ogopa sana mzee baba. Wasani wote unapofika Mahaha, nenda kalale loji moja kubwa inaitwa Masasi Loji. Yeah. Guesti, chumba bei nafuu, 7,000 tu. Unapata chumba, screen ya kutosha, maji ya bomba, yale maji ya kunyunyuzika juu, yale juu. 10,000 self, bagosha. Ndani ya Masasi Loji. Watoto wamekutana hapa sasa. Brother, stop, stand up. Tandam! My name is Tandam! Tandam! Anaitwa Tandam! Tandam ni Kihindi au jina la Kichina? Yes! Wanajitambulisha sasa vijana hawa, watoto wadogo, watoto saba. Lucky 7! 3, 4, 5, 6, 7! Ogopa kuishiwa! It's all for one! Watoto wamekutana sasa, wamesha kamilika watoto saba. Watoto wa vita. Usitegemee mimi nitapita kama unavyomjua DJ fulani alipita hivyo. Mimi napitaka kivyangu, njia za mkato.
Mimi kwangu ni comedy mwanzo mwisho. Tangaza picha kama uko msibani utajua mwenyewe. YouTube. Wale manyilezu fake mnavyojijua mtajua wenyewe. Nenune mgwane kumkomanga tukumpanda shipando. Wana Kenya kwana tembo baba tarala. Maisha naendelea. Where do we go to my town, Malan? To where she dagger and do we go to a restaurant? Kira wene abudu eshwari shideba mina mwabudu mungu. Ni gwere na buganga wasara wangu wangu Yesu wangu mungu. Wewe. Mungu atemile buganga. Mwa mungu eleko biburia. Watoto wao bwana leo wanapata nafasi ya kuingia kwenye hoteli moja hii. Hii ni hoteli ambayo kiasi kwamba ukiingiamo ndani ya hii hoteli. Sasa katoto kata kwako kwenye kiti kaachoma rweli sumpi. Kivote kahasi. Hata ukimuuliza Emmanuel mtoto mmoja kutoka mwa Maparara Simiu anakuambia yeye anamwabudu Mungu. Japo anahudumia guest ila anamwabudu Mungu. Wewe mpaka poda endelea kuabudu sana buganga wansaraba. Kuchume ilano. Mwamini Mungu kwanza, buganga wansaraba pembeni. Au sio hema? Pamoja sana. Wewe udumia tu guest wape vyumba pale. Mashiboko bakute baba ene urushi kuro mwisho kuri werero. Bebe ino ute baka njoro. Maisha gangere kanaganaga. Haya! I'm not a dumbass, I was ordering pyjama. You can ask him. Naongea kwa kujamini maka niko chini ya ze bossi Daudi Katani. Pola pole. Let's do that. Kutoka Mahaha. Sorry sir. Nyanda oshi ishani. What? Mahaha kwa mirimo. Anku. Please. Msalimie shemeji. Listen, be quiet. You're just making fools of yourself. Leave it to me. Alikuja muduma kasema mina hudumia bajia, samaki, vitumbua. Hii hoteli ya kifahari. Wafanya biashara wakubwa mbalimbali wanakuja kwenye hii hoteli. Sawa? Sasa, leo tunakutana huyu boss. Bossi, kulikuwa na mtoto wa kike mmoja. Huyu binti, nishawahi kukutana naye. Sehemu moja inaitwa Nyashimo. Nyashimo ni Asimiu. Sawa? You have a alikuwa anaitwa Magdalena. Ila alipoenda China, akabadilisha jina. I want to see your money first. My reputation. Re kumiae maware kwewe, tuare ya mwechi naona reja. Anaitwa Magdalena huyu. Yuko na mpambe wake. Amekuja kuuza lizahabu hapa, lizahabu, swili ya rimasi. Mkota ya baba yungamu kaja kumachimbo. Misi jui. Okay, forget it. Unaona bwana? We need to use a gun for Christ. Sasa bwana, biashara inaanza. Bosi ana mabodyguard karibia 7. Ni sawa na mimi sasa hivi ninavyotembea kwenye show zangu, natembea na mabodyguard 7. Ni come ya go one. Nengu menajimani ile tu. Inaitwa hiyo, inaitwa Arimasu. Uwezi kupata dhahabu ya hivyo inananangira hivyo. Hiyo ni Arimasu. Sasa dogo moja kuangalia pembeni kidogo akaona kuna mguu wa batu umeshikiliwa. Sasa dogo akajiuliza, biashara hii kokaja sisi hii? Hawajakia sawa. Vikaretwa. Vitafunwa. Vikaretwa vitafunwa. Okay. So unauliza Mtanzania tu unaulizwa alafu unasema wakaambia chungulia chini kuna nini? Kuna ntura wima. Angalia kama gongwa kanakugara sama gongwa. Strange, we usually have our beats. Hakasema batoko bana leo na ibona kaha biashara wele enterea hoya kaji sana. Ain't you ever seen steak before? Think you're the only one? Jamani kwa vile tumeletewa hapa vitumbua. Bajia. Donati. Ture. Mtabire donati yobe mwa mjitabire. Donati ya mjui mtabire tu mandazi ya mviringo. Ile inaitwa donati. Yanawekewa mayai ya kisukuma yale. Yale mayai ya kisukuma yale. Eh, hiyo ndo donut. Oba na toshitumbu ra shaburu unte kemake whatever sui nini. Anaweka tomato, chili. Mimi nishafika najua mambo ya China. Anaweka bure butome butome bure butome butome. Wakurainisha rainisha kitumbua, shitumbura kinainike. Kipate raza. Bebe mota shidebile. Nuruka moja mato atajui. Mato sema anakimbiza tu ana ukonda hapa kutoka magu.
kutoka nani Mahaa kwenda nani Buzuruga, hajawahi kwenda nchi nyingine. Sasa wakati mlinzi anakuja, huyu bodyguard anaenda kumfunua mke wa mtu. Mke wa mtu huyu anamfunua sketi. Kula mbata. Ii, kasi na aparamiaga. Anamfunua sketi mke wa mtu. Hivi mke wa mtu namchora sketi. Mke wa mtu namchora sketi. Mke wa mtu. Watu anakula mahanjumati. Ah. Now you hand over the money. Biashara inaendelea hapa. Lakini biashara inaendelea hapa ni ya kibabe. Biscuits imejaa manongo. Manongo. Jamaa huyu apaeleweki. Ye kazi yake ni kuparamia wake za watu. Cheki ya sabi anamfata mke wa mpaka poda. Anakuja uka mbate zimemzoya. Yeah, hey. Anajua na kucheza gwara gwara. Akaparamia mke wa DJ Jem. Kamparamia. Apana mke wa mato. Kuna mbata. Tebenatariwa na mke wa na mato nene. Pondo kaipitia meza. Kapitia sambusa hapo. Hapo ndo kashashi kaanza mzee. Acha kazi ya mzee. Jibone. Watoto wakasema hapa, jamani bamsa wangu anazaririka huyu. Uni bamsa wangu. Tupa. Pondwa. Bodyguard. Ureshi, webe mke wano ulende. Uri inti imebu lausi. Hapa zinatembea konde kwa kwenda mbele. Imwene. Twende mzasa. Wacha maneno. Yaya. Uri isa huwebo lena. Areka doka. Kula. Nani owe? Watoto. Chago jago. Wacha. Watoto wamenunua kesi sio yao. Angu wako matatiso waka. Unenunuwa jakezi siyo yako. Yaya mayo. Tuende msigoni mse. Riza hau liko chini. Bado liko chini ya rimasi lile. Hakuna mtu aliye liokota hapo. Yaya mama. Sasa watoto wametoka kwenye lile jengo, ile hoteli. Beba kagete keki, wameingilia zari sio yao. Unaona? Kashina kama sela, kapa karirie. Sasa wakati wakiwa hapo, watizamaji na mashabiki wote. Sawa. Sasa ule bouncer, yule bouncer, anazidi kuwafuatilia. Unaona? Watoto wanarudi nyumbani. Bouncer huyu hapa. Sasa jamaa anamchukiza bosi wake. Bosi wake anamchukiza. Maka ameshamzuia, hataki kuonekana huyu mtoto mdogo kama analindwa na bouncer. Maka wengine wote hawana bouncer. Ila mtoto huyu mdogo yeye analindwa na bouncer. Hawere mire mororo. Hawere. Hawere shughuli. Ngoja tuendelee kuona watazamaji. Maisha kwa sawa sawa. Hayo bwana. Hii ni burudani. Inaitwa Lucky 7, watoto 7. Nimesimama BID out the IDZ Tata Tanzania 1. Niite tembo jeshi wa Kisukuma. Ogopa kuishiwa. Angalia bosi. Nyantebe. Ule moti katore mera hanyankore chiba weba kai kari kasabi. Aneno sabi wage kento. Sabi wakunia shigingi. Yani boss anakula shigingi boss. Mambo gani ya kitumba faya. Everybody thinks you're the big shot. Kwa hiyo nye mlikuwa mna kazi gani kule hotelini paka harimasi naenda. Bossi! Watch up! Anasungua kwenye kiti mara nne. Simple job. Sabi wakine hoyu. I'll pay the price. Huh? You won't complain. Akasema bosi sasa abebo leo mpatu. Oh.
Umuhoteli mwono mango liyari la fuichi mecha. Bano bale sampagula konte liya fuichi mecha. Dami. Haka sema amuna, hapana. Nambu yu mtu ikwezekana, auwawe. Amereta uzembe. Badogo bane. Inamano nanogo karwa konte. Kashinaki kosa. Hey, Eshike sema angempa kana tungwe. Na tungwe bano bani bogeje nkongo, unduki. Bano bani bogeje manka, maisha gani haya? Akasema nataka arimasi yangu ionekane mara moja lake iwezekanavyo. Na tena miao yinge. I'll give you one last chance. I just don't. Yana kama maisha akadamira no. Sasa hivi uchumi umetoka kwa uchumi umeshuka. Uchumi umeshuka. Hai bwana. Mtoto wa kike na jamaa yake wako hapa. Lakini hawajui kama wameshakosea. Wao umejambazi wako ndani ya hii gari. E bwana! Nini kinafuata? Wanaingiliwa. Pulisa, pulisa, pulisa mtungi mzee. Yaya mama, yaya mama. E bwana! Baga korora Nurogo sata shikororo gafra Wakati wanakimbia Wanaonwa Ibarai Washa gari Washa chumba kapita Tuende baba Yaya mama Ibarai Wakapita Tuende baba Kanga za moto Wanazikwepa mzee Akambia stop Tuya Tupofate wa kimia kimia haba Kama ni bunduki Tureba gaiwa Mama nambo chukwe mama nambo chukwe Kabisa hii zahabu Nambo ondoke nayo Huipereke kwenye kituo cha polisi Ayeroshe eke Wakabisi wa makaremo Ile zahabu Kamu na gare na yo Adoji baro yo Wachoma nano Mtoto kika jambo yu Sikiliza maisha Yaya What? Uyu binti ajambo kama mama Raheli Mama Raheli, sindio? Ajambo Kuna binti moja upo Tanzania to mama Raheli Anaishi Nyehunge, sio? Ajambo, anapiga ngumi uyo Na mfananisha na udada, sio? Pamoja sana mzazi. Yabonai! Pamoja mama la mama. Songesha. Mimi nipo. Taku jama kazi yake ni kwenda kuwa na, anachunguza wake za watu. Anafika na papasa tako. Sasa udema akajua amempapasa. Kumba amechonganisha huyu. Alikula mbata huyu. Na ngore na nkosi kwa makofi huyu. Yani kila demu anamtomasa anamgusa bonge ya kofi. Watoto mengia kupasha mazoezi Wako gym Hey wabongo tunaita wako gym Maisha endere Sindio pole pole kama karambuanda Woohoo Yaya mama Wako gym Let me ask that for a minute Nora gogota. Ya. Baba tima gogota. Sasa kenza. Kari rasa kikema. Kori rasa itako. Harafo pambanishi wansomba mwicha. Kora mbata. Yai. Ule fara. Reni kokecha kesi. Kauziwa kesi. Kosha kine. Ontumpafo ngoyo. Wani kokecha kesi. Wari rasa nkoshi ike maidako. Ameri rasa bota. Bota. Sasa nimeni bahamiza bongo. Check with bodyguard. Sasa kupando pini check mwenye arimasi. Anazidi kutimuliwa na majambazi bwana. Nini kina mkutu yu mwamba? Ngoje tuendele kuona burudani bwana. Kashasha ipo. Kufika hapo kauzwa. Bodyguard na huyu hapa. Nangwe kacha kwe Ahmadema. I didn't touch you. I didn't do anything. Wait a minute. I didn't know how to go off you. Angaria?
Orone nango noja mwafumu. Orone noja mwafumu. Noke zure ndagu. Ndakweke anya chinga kegako yoho wa makofi. Dogira hene. Angalia. Jamani zidi kuchemoka nere arimasi. Kasi po. Anakimbena arimasi uyu. Kufika bachaka kono we. Gawana njia. Hey, pita huku. Nenache koshi tuo. Nakala areke koshi tuo. Hoyo. Huku juzi na sukuma kondai. Jamaa umesha mfaga. Kula risasi. Mtoto kika kaona. Mwamba kajiachia mzima mzima. Paka chini. Bagenda bayoyo. Wazizi wanasema bagenda bayoyo hari nembi. Yaya mama. Uncle, are you okay? Akafika. Wait, uncle, are you okay? Narisawa. Naomba uchukue zahabu preka ndani ya kituo cha polisi. Ana sawa? Mimi ni mtu wa kufa. Mimi nakufa. Kuma! Dogo kuangalia akasema mtaoni tola. Mtaoni bona. Mkurugenzi kitambi manager acha kusinzia watu wanakufa huko Horera. Amka twende. True. Nani kufa? Are go acha kaje na kutware. Chenga na kutware. Chenga na kutware. Waraha. Ganza miaka majambazi. Dogo anamleta huyu mkuu wa kituo. Anakuta majambazi wameshamhamisha. Akasema ngwendi sasa sijarenga kuja. Nyantebe. Siku nyingine usirudie upumbavu kuweza kuleta habari za ajabu ajabu maana tuweka pressure. Watu tunaposikia amekufa, tunaenda zako. Aba unaona bwana kamnua changa na tizoko hera. Nyuma yapo. Awali. Ah! Kula! Sasa kazi ikaanza. Dogo ameona amepewa zahabu, sio? Amepewa ile arimasi. Majambazi wakaamua kuwafukuzia madogo. Ninakuacha hai. Kazi ipo. Kasheshi kwa hapa mzee. Ibanai. Kufika madogo akapotea. Bakasema tukoba pandika tu. Madizi tukoba juwaja. Tukoba dima. Bewe kono! Kono! Wakarudi mbio. Kuna kamba. Madogo. Wakaendelea. Bale turasangoe. Majimera. Kasi tuinunge chaka hamienda. Ya wanikere. Mienda ya subari lagwa. Wawa hapa. Bebe nso kwa hapa kutu tujaba. Sasa wewe kicho chako. Kitumike geki na renta. Cheki burudani. Tochira kukiriniki. Tochira kukiriniki. Wakapita. Karuka kakaruka kakayo. Haya. Kufika mamsasi ya katuria. Ya katuria barenta ba. Aba ngumpe ya miachiti sabo sonko voreru mang. Bema ni manda korene mia. Nare mpili kimo miachi. Chisa ya kamilika kabo sonko voreru mang. Kwa kiswahili jamani. Usongo unauma. Ha? Baby kakasa nuka kakasa nuka kete yonda. Ete yonda. Akaba kidogo mmoja. Hebu cheki maisha. Ekaba manya haba batumpafu. Kula kiyungi. Wachama nana. Jamanai. Yaya mama. Barele kwa magauni. Barele kwa magauni. Yee dogo zore siketi. Oka taka siketi. Yaya rese nyasompa. Jamanai. Banja mpio. Banja mpio. Chakono, chakono. Watatukuta wapi yao. Kufika wakapotea wakapitiliza. Baba tui, baacha haba. Hali tuigabagi, tuigabagi. Wakajigawa. Oyo, oyo, oyo. Tontu mole, to. Kula! Kakaya! Maywa! Na haya za boga. Uhuha, uhuha, uhuha. Yebwanai! Kula konde manome! Tuha chwai! Wayera, wayera matambo. Aware repeta mnaboga dioga bashosha, dioga bashosha. Kufika kagawana njia. Sasa kazi, arwebe nango, chenga doi. Nadanika chenga kurwa. Sawa sawa naacha. Haya dogo anakwenda. Sikiliza maisha. Aga dogo, kazi. Yana narare fikoria. Wawa na. Kula! Gonganisha vichwa. Kazi wanayo.
Dogo mbio. Nini? Wanakimbizana mpaka supermarket. Supermarket yangu kakabia kwa mami ntori. Dogo akajiringalisha kwenye mdori. Nogobonwa. Naturie. Hivi binadamu unaweza ukalingana na kweli na mdori ambao haumondi. Mdori haumondi. Ukalingana nao. Wabai! Nyamukusha! Wacha manana! Kula! Dogo mbio! Ojae. Wametera. Topa newe. Yibadai! Dogo kura zake. Mia. Ray. And Olivia has Gaddafi. Mashabiki kurudi kwa bosi. And so Ray. Matatizo ni magumu. To bomb Libya. Ninoma sana. Murdering his people. Mother.